Assalamu alaikum. This is Kilindi in Northern Zanzibar. When it stops raining is when we quickly load, unload and distribute before the next outpour. Every family is poor and struggling, and we try to make sure every family receives something. Nashukuru sana kwa sadaka. Sadaka hii tutaitumia kwa matumizi ya daku pamoja na futari, na maharage pia tutatumia kwa ajili ya mboga. Asanteni sana. Nashukuru. Na tende pia tutazitumia kwa sababu tutafuturu. Na chai pia, sukari tutatumia kwa ajili ya chai, tambi tutatumia kwa pia tutapikia. Tusaidia sana, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajalie, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie heri na waondoshee maradhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.